Mbunifu mapambo Jeff Mwathi aliuawa na hakujiua kwa kujirusha kutoka ghorofa ya 10 kama ilivyoripotiwa awali. Haya yamebainika baada ya maafisa wa upelelezi kutoka idara ya jinai kukamilisha awamu ya kwanza ya uchunguzi kuhusiana na kifo hicho tata. Ben Kirui na taarifa hiyo. Baada ya wiki moja ya uchunguzi upya wa kifo cha mbunifu wa mapambo Jeff Mwathi, wapelelezi kutoka idara ya DCI wamebaini kwamba kijana huyo wa umri wa miaka 23 aliuawa na hakujitoa uhai kwa kujirusha kutoka ghorofa ya 10 kama ilivyorekodiwa. Maafisa wa upelelezi ambao walichukua kesi hiyo kutoka kwa maafisa wa kituo cha polisi cha Kasarani wakibaini pia kuwa kulikuwa na mapambano ndani ya nyumba hiyo anakoishi msanii maarufu wa Mugithi Lawrence Njuguna maarufu DJ Fatxo. Ushahidi huu ukiondoa madai kwamba Jeff Mwathi alijirusha mwenyewe. Wachunguzi wanaamini kwamba Jeff aliuawa kabla ya kurushwa kutoka ghorofa ya juu zaidi. Awali ilikuwa imerekodiwa kwamba Jeff Mwathi alijirusha kutoka kwa dirisha ya upande wa chumba cha kulala, dhana hiyo ikitupiliwa mbali kwani dirisha lenyewe ni ndogo kiasi cha kutotoshea binadamu kupita. Asubuhi hiyo ya tarehe 23 mwezi Februari wakati wa kifo cha Jeff, watu watano walikuwa ndani ya nyumba hiyo iliyoko eneo la Roysambu akiwemo Jeff Mwathi. Maafisa wa upelelezi wanasema wote waliokuwemo naye usiku huo watakuwa wanaojiwa katika awamu ya pili ya uchunguzi. Watakaofika katika makao makuu ya DCI kwa mahojiano pia ni maafisa wa polisi waliofika katika eneo la tukio wa kwanza na kuanza upelelezi wa kisa hicho. Wiki iliyopita waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki aliamrisha mkurugenzi wa DCI kuchukua kesi hiyo na kutanzua kitendawili cha kifo cha Jeff Mwathi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.